Kwamba afisa wa polisi anayetuhumiwa kwa kumkata mkono wakili ambaye baadaye alifariki makueni amefikishwa mahakamani. Nancy Njeri ataendelea kuzuiliwa na polisi na kufanyiwa uchunguzi wa kiakili na uchunguzi wa COVID-19 kabla ya kufunguliwa shtaka la mauaji tarehe 10 mwezi ujao. Upasuaji wa maiti wa wakili Onesmus Masaku unaendelea katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, huku mazishi yake yakipangwa kufanyika hapo kesho. The suspect can present herself on a day. I'm well informed that the diary for criminal matters will be on the second week of November 2020. There are also some pending issues that need to be finalized by the IO, including postmortem and the recording of statements. In that case, I will have the suspect detained at the Machakos police station for the purpose of mental assessment and COVID test, pending plea on 10th of November before the charge.